Kena, c'est le papa pas couché. Ça y est, la mère a dit que tu as pris. Si elle a compris que Diane est douce, ça y est, ça y est, ça y est, ça y est. Majama, loukou. Bon, on est chien. Où est-ce que tu vas dans la box and die d'être ça y est? Junior, il a fait une first impression. C'est un homme qui a fait un t-shirt. Cheki, baby pia sasa sense nenda kupewa, nipati yo kitu inatoka mbio mbio. Yone ndiye fiti ma. Jumia bakijani, mi sitaji troza. Shika hili. Iko pia mafuta, iko mafuta. Mafuta ni tilu kiasi. Bro, hii mafuta ni kiasi, yoni kia naeza tutosha wata. Ivo ni mshai, anapenda kuangalia chini. So mimi ni wai tu nipake mguu. Ah, shika. Ndio mimi busha na juanga mimi light skin. Tunajenga tu ya sura tu. Ah, fiti. Hii kiasi mniachie just in case ni nyimwe na chipi nayo, si ndio? Simnajua tu shii ni mtapa. Haina noma. Kuna msana anahitaji toothpaste. Ah, kwani sikuoka kwa ndo utapewa. Sanoshika hii wewe ndo unapenda kumujumujuma demo.